Madam Principal and Chair POM is 1 million shillings. I take your 1 million. This is what we have for you. And I know, and I have no doubt, that we are going to move in the right direction. And we will do the right thing. Yamona-san. Na vie vio. Gravireime. Gonda se constituency ana ya bugetutu masaba wahakikisha nga twagakire twarure kibese kitumeke kwagacha ebirasi mbali mbali egere chanwa ligegoika onyore ngabana baito abubalesiko asinga nje buroiro babo kongu twabagakire ebirasi bigocha gokonya kobakonya kogendera na masomo mama the ministry ya health ya rule ama agiso aliyata kero kubwatwa kubwatwa nga kire class gego chikoira bana bakasana igase jibase chirito bwa ya CDF na jinta gete kwa kikishanga na chirule ase jiskuru mbali mbali chiritwa twa allocated chiritwa nyarde je proposal toka request jibase tuba jibase jituba ga jibirase na ende ngakie ocha kirabone ga pakomo tyenyoka ikomina kabiru taraera ni ntagete kwa kikishanga kibese jituarule kya tumekire aso kwa ga jibirase na ende tu tayarisire aso kwa kikishanga ama sharti ya serikali ya rule yo korosi birase byito yo koga ni tobe tayari tuwayabwatirie cyano alige goika anyore ntole tayari iskuru ko iguru. I'm sure it's one of the girl schools we have around, and we are ready and prepared to support the school. That's why I have come. Ya pili, wakati nilileta check ya 1 million hapa kwa primary school, niliahidi ya kwamba nitakuja kusaidia secondary school. Nakumbuka walimu kile mliniambia kwamba the classes were raining. Meaning they had holes, and therefore it was very uncomfortable. You know, the money that we get for CDF, ipesa ya CDF tunapata, sio kama vile ilikuwa samani. Hii ni pesa, unaandika proposal, inatumwa Nairobi, inakupaliwa, alafu unapatiwa nafasi ya kusema sasa unapatia hiyo shule. So kwa hivyo ngawa imeonekana imechukua muda kidogo, lakini leo tumekuja leo unaandika na chwe sio kando mwaroma mewaletea pesa na ningeleta hii pesa hata mapema it would have come here beginning of the year, because then I had a program for our schools, but kwa sababu ya corona
kwa sababu ya hii ugonjwa, we were not able to bring the money in the month of, I think I was meant to come here in January. So, leo nimekuja, na tumekuja hii mkutano hata ikubaliwe. But because we know, we need to use this time kuchenga, so that in January, wakati shule zinafunguliwa, at least tuwe prepared to some extent. Tuwe tumejitayarisha. Tuwe tumejitayarisha na at least tumechenga a few classes. Igole romu na nacha kaiga. Iwana alentire chwe sana alentire. Umuarimu. Ibirasi bilitoko nyara korosi buangu. Egere toko mblae na amangana ya COVID. This pandemic is a real pandemic. Kwa hivyo lazima tujitayarishe. Lazima tuhakikishe kwamba shule zikifunguliwa, at least we are ready. Mitambo yako inapotea. Tuwe tuko tayari. Na tukisungumzia mambo ya to actually give you our problems. As we go, you will ponder on them and see where you can come in. Otherwise, welcome and feel safe. Community hapa, kuna wengi nilikuwa nimeambia utakuwa hapa, mmoja wao ndiye huyu hapa kwa community na wamefika. Tendeka ni vice chairman kwa board yetu. Karibuni. Asante. Asante. Kwa kuna swali tumeulizwa. Hata wakati nisikia leo atakucha hapa, niona tu ni vizuri na furaha. Kwa hivyo mheshimiwa, hiyo ndio tunataka tu tuende kusaidia katika eneo. Tunajua ya kwamba ya Mungu ni mengi na anajua na ana mipango mikamilifu. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea. Tunajua siku moja. Nonye kire nene ntegete kwa tebana abalimu bane bamona POM bane bagenderete kwa korumukia lakini nintete bakorumuki mono nimbaite ntete bakore more than what they have done egareje skuru chikore buya kiegara nonye ni ntwe igatora goke na ndi gatora abeto geri mono egareje skuru cheto cha korire buya asego na kige ko garantari ko nko gendo almost kire skuru litangane na boli na performance ya yere na kia bali mu beru etangana na kia bali boli beru etangana na na ki POM ye bangire kwa kikisha nga masoma ita abira maya na ende na inje buno monto bo ole beneficiary ya masomo egento ndaga ni abantu ba mintu babuge tutu masaa abantu ba mintu ba gusiyese mwaika kamuranje tigato betere to koromukia na ende to tebya bana bitu basome na intu to basome to babugade si ebindo biri batakeire nyore ne bitabu ayo muiboli nyore kole nyomba mwa akikisho mwana na bwate geta onyore ta ko tabugade geta sabano eno muire egere nali abana barasome mambi mambi ende na baro bacha ko babarai bako bako konyense yito yake nasema unichunge. Mimi nikufanya nini? Nikuchunge. Ufindi. I want to say that we really appreciate for the amount of money that we have been given and I want to promise you Mheshimiwa, we shall utilize the money well. What you gave us, you have witnessed, we have used well and the board that we have here is very very keen on how we use the money and in what use we put it. In my opinion, this is going to, when you come here next, you will be happy. Okay. Yes. Yeah. Sit like Mheshimiwa has put it. Because we have two projects which are in dire need. That is the roofing and the completion, the roofing of the other CDF project which is stalled, which is classrooms and library. Asante. Yes. Shukran. Kabeh.
And in a period of 3 months, we wanted to see that money has been utilized. Chia to make it. Ega roto ko ira na ega to nyale chia to make it ubiya. Nadi nande tora roda ngangendo kito ra koleki. Tora ba mente.